Kama hiyo kazi nasaidia president wetu ya budget. Kitu moja nataka ni report hata kama tulikuwa tunakata budget. Aliniambia hata kama ile finance bill ilizama kuna vitu lazima ipewe pesa. Ya kwanza akasema JSS interns. Wale wamekuwa hawana kazi permanent and pensionable. Akasema tuweke 18.7 billion shillings. Wote 46,000 wapewe permanent and pensionable jobs. Jambo la pili akasema tuweke pesa ya fertilizer 7.5 billion shillings. Na akasema hiyo fertilizer ni ya cash crops and also food crops. Kama wewe ni mkulima wa kahawa pia bei ya fertilizer ikue chini. Maneno ya majani chai fertilizer ikue chini. Jambo lingine la tatu. Rais wetu akasema niweke 2 billion shillings. Wakulima wetu wa kahawa ile madeni yote wako nayo serikali ianze kuwalipia hiyo mzigo tuwaondolee. Akaniambia tuweke 3 billion shillings katika coffee tariff pia ya wakulima ya kahawa. Akasema tuweke pesa ya barabara kama hii inaendelea. Na hiyo maneno yote ni kwa sababu tunataka uchumi tuguze kwenye Wakenya wengi wako. Mimi ndio nauliza viongozi wenzangu wote tafadhali. Ile siasa sasa tunafaa kupiga hapo bele kuanzia leo. Ni siasa ya majani chai. Siasa ya kahawa. Siasa ya maziwa. Siasa ya barabara. Siasa ya maji. Kwa sababu hiyo ndio inasaidia wadosi wetu na wadosi wenu wetu ni nyinyi.